Sasa wewe ndio unaitwa nani? Naitwa Sarah. Haki uko na kazi safi. Haipo na pilipili ya maiva. Iyeka pilipili. Hako ni ya pilipili. Eka beef. Patari. Wow. Hiyo ni beef ya? Hiyo ni beef. Wow. Then what else do you want to put? Yes, tafadhali. Please. Yes, tafadhali please. Eh. Yeah. Bueno, listo, Sera. Ya que chomoso. Wow. Ay, es maravilla. Acento. Yes, tafadhali.